Mimi nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamujui. Ati wanataka kurudi maandamano. Ati waende wavunje mali ya wananchi. Ati waende waharibu biashara ya wananchi. Mimi nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamujui. Wawache hiyo mchuzi. Wawache hiyo upuzi. Sijui kama tunaelewana bwana. Hakuna mali ya wananchi tena itaharibika. Mtazamaji, kama vile umemsikia hapo, Rais William Samoei Ruto amemwonya kinara wa ODM Raila Amolo Odinga kwamba akijaribu kufanya maandamano siku ya Tuesday atajua ajue na atakuwa atajua kwamba yeye ndio commander in chief. Kwa hivyo mtazamaji, tutakuwa tunangojea tuone kama pengine Raila Odinga ataamua kumaliza maandamano ambayo alitangaza na kusema kwamba siku ya tarehe 2 mwezi wa Mei atakuwa ana maandamano, itakuwa inarejea tena hapa jijini na Nairobi. Tutazidi kufahamisha zaidi. Cha msingi hakikisha umesubscribe hapa.